Baki mechi moja na nashukuru Mungu tulikuwa tushakuwa promoted tayari. So hii mechi moja tuna feel tujitolee zaidi tuzawadie hawa fans wetu wenye wamekuwa wa muhimu sana katika hii process yetu ya kucheza hii ligi. So kesho tunaenda all out kwa sababu ya fans wetu na tuna feel tuwazawadie. Msimu hujakuwa rahisi venye mtu anaweza tunamalizia tukiwa tuko promoted bado mechi nne. Mtu nadhani ilikuwa rahisi sana. Haijakuwa rahisi, imekuwa ni ngumu sana kwetu. But kule kujitolea kwetu na kuweka wachezaji wawe kitu kimoja na kuonyesha hakuna siku success huwa inakuja kwa maziwa na asali, ni lazima ujinyime na ujitume kusudi uvutie attract watu, mashabiki, wale viongozi wenye wanaweza wasaidia. So tuliamua hatuna haja na mambo mingi, tuna haja ya kuperform, na kuperform ni uwanjani, lazima tujitolee na tukakuwa wa kweli, kiasi ya kwamba ukiwa uko chini unakubali mwenzako ako juu akusaidie. Nadhani hiyo ndio kitu moja imetuma hiyo unit nimefanya tumefika paka hapa tuko size. Nashukuru Mungu kwa sababu kidogo ile nilikuwa nikiwaambia tukianza game ya kwanza imekuja katimia kuonyesha tukiwa kitu kimoja inaweza faulu, na nadhani itakuwa ni kitu nzuri kwao kama wachezaji kuonyesha si lazima ukuwe unapewa senti kila siku ndio unaweza perform, unaweza vumilia alafu baadaye itajileta. Kwa naona ni kama wana furaha na wanaona kweli ile kuvumilia kwao hatimaye imekuja imewazawadia, imeleta heshima, imevutia mashabiki, imetuma wanaangaliwa kama kielelezo ya jamii, imeleta jamii pamoja. So wamefanya kazi nzuri ambapo imevutia watu wengi na inaleta heshima. Mimi na feel wakati huo tulikuwa tumesafiri, alafu ukiangalia kuna kitu watu wana avoid kuangalia kama coach, siwezi choka kusema ukiangalia matches zilikuwa zimepangana sana. Tulikuwa tumecheza Sunday, tumesafiri tukarudi tukacheza Friday, tukakuja tena ikatupangia tukacheza. So ilikuwa kuna kale ka fatigue mwanzo game ikianza, but game ikiendelea tulikuja wakashika mita. Unaona tunaenda away na ni kilomita mingi, na city yenye inapeleka wachezaji mapema wakatulia, ilikuwa ni kusafiri kufika na kucheza. So mimi naweza sema tuliingia kwa game second half baada ya vijana kuja ile fatigue imetulia. Naamini iwezi kuwa hivyo kesho, tumerudi tumetulia, tumetrain kwetu, naamini itakuwa ni game tofauti. So hiyo ndio kitu moja na feel ilitucost huko, but hatuwezi ongelea sana, tulilose. Na ukiangalia vile walicheza walionyesha uwezo wenye wako nao.